walimkuta hospitali sema tusaidiwe na wazazi. Tupike kuku tuwapelekee shule. Wana kama tumechua CBC. Nini ulianza kujua kupika nini? Mwalimu huyu hapa yote. God what? Chakula mpeleke shule. Mpeleke walimu. Wewe. Hiyo ndo kazi. Acha nikose chakula kwa hiyo kitchen. Acha nikose chakula kwa hiyo kitchen. Ah, watu mbaki ni pwana tumika akili pwana. Why? God why?